Basi shaka, mwana spoti karibu sana. Mimi naitwa Pande Pande, Pande la raia mkala wa Mwamboze. Ni gumzo la uhamisho wa wachezaji Ulaya, ambao hapa basi tunapata kipindi chetu maalum kuweza kuungana na kuzungumzia hili, yale mambo ambayo hivi sasa yamefanyika huku ikiwa tunakaribia dirisha la uhamisho kufungwa tarehe mosi mwezi Septemba. Kitaeleweka, lakini kila kinachojiri, kila kinachobadilika, hakuna pengine pa kutizama na kuweza kupata uelewa kama ukitizama Mkala Sports. Manake hapa tunapiga ua gumzo la uhamisho, na bado tutakuwa na mengi tu ambayo tutakuwa tunayafanya ili mradi wewe upate kufaidika ya ndani na nje, lakini hiki ni kipindi maalum kuhusiana na soko la Ulaya na uhamisho wa wachezaji, ambapo habari tunaanza nayo kipindi chetu cha kwanza, lakini nayo moto moto ni kwamba timu ya Manchester United imefaulu, imemsajili nyota wa timu ya Ajax Amsterdam na Brazil kwa jina la Antony. Antony ametua Manchester United kwa pauni milioni 84, na huyu ni kijana ambaye jina lake ni refu, manake wa Brazil kawaida wana majina marefu kulikuli. Anaitwa Antony Matias dos Santos, mzaliwa tu wa Februari 24 mwaka wa 2000 kamili, kwa hivyo na miaka 22, na amechezea timu ya taifa ya Brazil makinda. Alitua Ajax mwaka 2020, lakini unaona tena hajakaa sana pale Ajax. Baada ya kuwafungia mabao 18 kwa mechi 57, amepanda tayari ndege na kutua kule Manchester kuweza kuichezea Manchester United. Huyu ni mchezaji ambaye ipo siku, kama si sasa, ipo siku, ingawaje hivi sasa tayari anastahili apewe jezi nambari 7, lakini ipo siku hii jezi nambari 7 ataivaa, manake ana vyenga vya ajabu. Hata hivyo, muhimu sana angalau ni kueleze mambo yamekuaje kuaje katika hili gumzo na mawindo yake huyu kutoka Amsterdam na kutua kule Manchester. Pesa ni hizo nilizokueleza, na ni kama euro milioni 100 hivi ambazo zimetumika kuweza kupata huduma zake, na ni kwamba kama ilivyotokea katika uhamisho wa kijana mmoja anaitwa Alexander Isak, ambaye huyu alitua katika timu ya Newcastle United akitoka ya Real Sociedad, inaonekana cheti cha kufanyia kazi Uingereza kinaweza kuchukua muda kupatikana. Na kwa sababu ya hiyo, ndio maana unamuona huyu kijana anaweza asiweze kucheza katika mechi ya Manchester United dhidi ya Leicester City Alhamisi hii. Na kwa sababu ya hiyo, cheti cha kufanyia kazi Uingereza kinaweza kuchukua muda kidogo kupatikana. Na kwa sababu ya hiyo, ndio maana basi anaangaliwa na kumulikwa kwamba mechi ambayo anaweza kucheza ni dhidi ya Arsenal. Hiyo ndio inakuwa mechi yake ya kwanza. Kwa hivyo wenyewe wazungu wanasema baptism of fire. Itakuwaje? Yeye ndio atakuwa moto zaidi ya Arsenal, ama Arsenal atakuwa moto wa mzime yeye kabisa? Hiyo ni mechi ambayo kila mmoja kama wewe ni shabiki wa Man United ama Arsenal unaisubiri kwa hamu. Antony, mabao 31, assist 27 kwa mechi 134 akichezea Ajax na pia Sao Paulo. Hizi ni takwimu ambazo zinakupa picha na taswira ya kwa nini akasajiliwa na timu ya Manchester United. Na timu ya taifa Brazil amechezea mechi 9, na pia ni mshindi wa nishani ya dhahabu ya Olimpiki, iko katika kabati lake. Na gumzo lilipokuwa linatanda jana, kila mmoja alikuwa anajiuliza kweli hii itatimia ama itatimia. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa na huyu kocha wa Manchester United, asikwambie mtu, aliyekuwa anamtaka kivyo vyote vile ni huyu nyota Antony, na sasa amemnasa. Tutazidi kufuatilia hilo na kukuambia kadri ya siku zinavyozidi kuendelea. Lakini tuende sasa katika timu ya Chelsea, manake habari ambayo imeweza kuchipuka sasa ni kwamba Chelsea wanafuatilia kwa karibu sana kumpata defender, yani mlinda ngome wa timu ya Leicester City, Wesley Fofana. Huyu ni kijana mdogo tu, ana miaka 22, na pia wanajaribu kusukuma sana wampate Pierre-Emerick Aubameyang ambaye ana miaka 33. Uzee umeingia. Alafu pia wanamtaka Anthony Gordon kutoka timu ya Everton, pia ni mtoto mwingine huyu ambaye ana miaka 21. Thomas Tuchel amewambia matajiri wa timu ya Chelsea, ambaye ni Todd Boehly, na pia kuna mmoja anaitwa Behdad Erbali, ambaye huyu wengi nafikiria hawamtambui, anamtambua zaidi Todd Boehly, manake Boehly katika mechi zao nyingi sana amehudhuria. Na hawa matajiri wawili wameisaidia Chelsea, imemsajili Kalidou Koulibaly, kijana ambaye ana uzoefu pale katika safu ya kujilinda na amecheza soka la Ulaya kwa miaka mingi. Alafu kuna Marca Cucurella, ambaye wa Hispania ndivyo wanavyotamka Cucurella, wasemi Cucurella, wanasema Cucurella, na ni beki shoto. Tunamuona jinsi ambavyo pia ameingiana na timu ya Chelsea, ana kasi nzuri, lakini kasi wanataka kuiongeza zaidi, manake kuna Reece James, tunajua vile anavyopanda na pia kutoa assist za kueleweka. Alafu sasa yafikiriwa muongezee Fofana hapo, manake ukicheki vizuri kuna huyu kijana ambaye anacheza katika safu ya kati ya Chelsea, Thiago Silva, lakini ni kijana kiuchezaji. Hata hivyo kimiaka hapa Afrika wengine watasema shaanza kuzeeka huyu. Kwa hivyo lazima Chelsea ijipange kuangalia inaongeza kasi vipi safu yao ya kujilinda kwenda mbele, na kasi ni wailete pembezoni kwa upande wa beki shoto na beki kulia.
huko ndo wanaleta kasi. Hapa katikati wameleta vijingi viwili, Silva alafu kumuangalia Kulibali wamekomaa kiasi ya kuwa wanajua wana control vipi, angalau na kuwafundisha watu wasitoke toke sana, dasi inakuwa ni mambo ambayo ni mazuri na yanaeleweka. Hata hivyo, Chelsea kufikia leo alfajiri ilikuwa ndio timu ambayo imetumia pesa nyingi zaidi kiusajili, pauni milioni 150, na ndio wakasajili wale wachezaji waliokuwa wamewasajili. Hata hivyo, wanalenga angalau mafanikio katika soka la ndani ya England na pia katika soka la nje, yani katika michuano ya Ulaya, na ndio maana Thomas Tuchel anawaambia matajiri, hapa hatuna budi kuangalia vile ambapo tunaweza tukajiimarisha zaidi, huku ikiwa unajua tena una safari ya kucheza Southampton, kwa hivyo mechi ni leo usiku, kazi wanayo. Wesley Fofana huyo anatarajiwa tatua Chelsea kwa pauni milioni 70. Manake wanaweka msukumo kivyo vyote vile wapate kumnasa. Na jana kulikuwa na taarifa kwamba tayari alikuwa shapangiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kule katika uwanja wa Chelsea maeneo ya magharibi mwa London, na watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya West Ham Jumapili, lakini mechi hiyo ilikuwa ichezwe siku ya Jumapili. Hata hivyo, habari ambayo tunaipata hivi sasa ni kwamba hiyo mechi pia imebadilishwa muda wake wa kuchezwa. Haitachezwa tena Jumapili, itachezwa Jumamosi. Mabadiliko haya yamefanywa kwa sababu Chelsea wana mchuano wa Champions League siku ya Jumanne. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo ndio maana mabadiliko yakafanywa. Tukirudi katika masuala yao ya usajili, hawa wanaleta msukumo sana Chelsea. Msajili mchezaji wa zamani wa Arsenal ambaye basi wakimpata huyu, unaona inaweza kuleta utamu wa aina yake katika timu ya Chelsea na hata Arsenal. Manake wanapokutana hawa wawili, basi itakuwa Pierre-Emerick Aubameyang, mchezaji wa zamani wa Arsenal, alafu London Derby, yani sitaki hata kutabiri msisimko na utamu ambao unaweza kujiri katika hiyo mechi. Kwa hivyo Pierre-Emerick Aubameyang kutoka Barcelona na pia Anthony Gordon kutoka Everton. Kuna yule kiungo Ross Barkley, nafikiri amepiga hesabu akaangalia vile hatumiwi, na kila kocha anayekuja Chelsea akikutana naye ni kama mbe hayuko tamu kwake. Kwa hivyo ajana akatoka katika timu ya Chelsea kwa maridhiano, akaamua kukatiza mkataba wake, na alijiunga nao toka Januari mwaka 2018, lakini hakuna kocha ambaye yani ni kama mbe tunaweza tukasema aliridhika naye na kuona anafaa kumtumia. Lakini kuna huyo Anthony Gordon ambaye ni mchezaji wa Everton, na kocha wake ni mchezaji na pia kocha wa zamani wa timu ya Chelsea, Frank Lampard. Frank Lampard amemuonya sana Gordon, amemwambia kwamba iwapo atasusia mechi zao ama mazoezi kitu kama hicho, basi ataona sura yake tofauti na ile ambayo ameizoea. Hili ni onyo ili kutoka kwa Frank Lampard kwa huyu kijana mdogo. Manake kijana anataka sana kwenda Chelsea, anaona wakati umefika, na Chelsea walipelekea hatua nzuri. Manake Chelsea walipeleka ombi la pauni milioni 45 katika timu hii ya Everton, lakini likakataliwa na timu yambo inapatikana maeneo ya Merseyside. Kwa hivyo Fofana, kama unaweza ama unafuatilia soka Uingereza vizuri, Fofana alikuwa nje ya kikosi cha Leicester City kwa mechi yao iliyopita, na ni manake Chelsea analeta huo msukumo. Alafu pia kuna Willy Boly, huyu ni mchezaji ambaye pia alidinda kuichezea Wolves katika mechi yao dhidi ya Newcastle United Jumapili iliyopita, na kwa sababu analeta shinikizo apate uhamisho. Na ndio maana Lampard akaulizwa na wanahabari jana, je, Gordon akianza kukufanyia vitimbi kama hivi itakuwaje? Na Frank Lampard akasema, Anthony wouldn't, shouldn't, couldn't. Umeona, yani kivyo vyote anamuamini sana ukijana, hawezi kumgeuka na kumletea vitimbi hivi vya kusisia mechi ama kususia mazoezi ili mradi apate kupata uhamisho. Kwa hivyo ni kitu ambacho unaona kinaweza kuleta mishemishe, hususan kesho kutwa hapo kunaweza kuwa na mambo mengi sana katika mambo ambayo yanahusiana na wachezaji na kuhama katika timu. Hata hivyo, Lampard unajua pia naye alikumbushwa, manake unajua mwaka 2001 ndio Lampard alitoka Chelsea, alitoka West Ham na kwenda Chelsea. Sasa alipokuwa anatoka, alikuwa tayari ashahudumu kwa miaka 3.5 katika soka la juu, lakini Gordon amecheza msimu mmoja tu katika timu ya Everton. Sasa ndio maana Lampard anasema Gordon anafaa kuchukua huo mfano, ajue ana kipindi cha kujijenga kwanza katika timu ya Everton, na mwisho wa kuisha pale ambapo anataka kwenda atakwenda. Maana ni baada ya msimu mmoja, si msimu miwili au mitatu. Hata hivyo, tayari Gordon ashapiga bao, alifunga dhidi ya Brentford kwa Jumamosi iliyopita. Kwa hivyo tayari ni kama msimu wake alikuwa ashaanza kwa uzuri. Wacha tumuone kama itakuwa namna gani katika gumzo hilo. Hata hivyo, kuna kambi pia ya Tottenham Hotspurs ambayo tunaweza tukaiangazia, na kwenye timu ya Tottenham Antonio Conte huyo ambaye jana alinifurahisha sana akisema kwamba anatamani kama Son Heung-min angemuoa binti yake. Unaona, manake Son Heung-min yuko katika kipindi kigumu, anapitia kipindi ambacho matokeo yake uwanjani sio, hajafunga bao hata moja toka msimu uanze.
Hurricane yeye ameanza kwa moto mkali. Sasa ndio maana mashabiki washaanza kuingilia ingilia. Hoisin Min kwa nini basi awekwe benchi labda angalau ajitafute, lakini Antonio Conte akaleta kichekesho kidogo na kumletea wepesi ile atulie. Hata hivyo Antonio Conte leo tayari ameibuka tena na nyingine akisema kwamba naona Harry Kane anafaa kupewa mkataba mpya katika timu ya Tottenham Hotspurs. Harry Kane ana miaka 29 kwa hivyo si mtoto na amesalia na miaka miwili katika mkataba wake ambao uko sasa, na Spurs pia ameanza msimu vizuri, manake alama 10 baada ya kucheza mechi 4. Na huku ikiwa Harry Kane amefunga mabao 8 kati ya mabao yao 9 ambayo amefunga. Unaona hizi ni takwimu ambazo zinakuonyesha umuhimu wa Harry Kane katika kikosi. Ingawaje captain huyu wa timu ya taifa ya Uingereza chini ya kipindi cha miaka kama miwili hivi nyuma alikuwa amejaribu kulazimisha uhamisho kwenda katika klabu ya Manchester City, na akaonekana kama ambaye hana raha baada ya kukosa ule uhamisho. Lakini ukimtizama kwa uchezaji wake kuanzia msimu jana kuelekea mwisho na sasa msimu huu vile alivyoanza, inaonekana yale masaibu ya kukosa uhamisho wake kwenda katika timu ya Manchester City ameyaweka nyuma na kuyasahau, na sasa analenga mafanikio zaidi akiwa bado katika timu ya Tottenham Hotspur. Sasa nafikiria kwa sababu ya msingi huu ndio maana kocha sasa amekuja anasema ah jamaa dhidi ya Nottingham Forest kapiga 2 tayari amefikisha mane. Alafu pia ukiangalia takwimu zake za kiujumla tu katika historia ya soka la Uingereza ana mabao 187 katika historia ya EPL, ambao mabao haya wale watu ambao wamemzidi ni Alan Shearer na Wayne Rooney ambao ndio wamefunga mabao zaidi yake tu peke yake. Kwa hivyo ndio maana Antonio Conte naona ameamua kidogo kuleta shinikizo kwa wale wasimamizi wa timu ya Tottenham waangalie jinsi gani wanaweza kumpatia mkataba huyu, na mwenyewe pia amesema watu wasijibebe sana wakaona kama ambaye Tottenham inaweza tu kupiga kila mpinzani kiwepesi na kupata mafanikio msimu huu, manake bado ni mapema, mechi ni 4. Na kulingana na hata Harry Kane pia alipokuwa akizungumza alikuwa anasema kuna mechi ambazo zimepangwa karibu wanacheza mechi karibia kila siku 3 ama 4, na itakwenda hivyo paka kwenye dirisha la mechi za kimataifa la FIFA, maneno kuna ile international window ambayo itafungua mechi za kimataifa hususan nao wanacheza michuano ile ya Nations League kule maeneo ya Ulaya. Na tarehe 23 England wana mechi dhidi ya Italy, alafu tarehe 26 September wana mechi dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani. Hizi ni mechi ngumu ambazo zinakuja. Hata hivyo ukimwangalia Harry Kane ambaye anasema mechi ziko karibu ni kwa sababu kesho wanacheza na West Ham United tena ugenini. Alafu tarehe 3 wana mechi tena wanacheza na Fulham. Ni derby hizi mbili zinafuatana. Wakitoka hapo tena kuna Champions League katikati ya wiki ijayo wacheza na Marseille. Ingawaje watakuwa nyumbani, wanashukuru hawatakuwa wamesafiri. Lakini tena baada ya hapo kuna Manchester City inawasubiri tarehe 10 baada ya siku 3 tu. Alafu ndio Sporting Lisbon ugenini. Hivyo hiyo ratiba si ratiba rahisi. Na vile vile Spurs wanafanya mazungumzo mengine ya kutaka kumsajili hata kama ni kwa mkopo winga wa Leeds United anaitwa Daniel James ana miaka 24. Na wanataka kufanya hivi kabla ya saa 5 usiku wa Alhamisi. Manake hapo ndio itakuwa soko linafungwa. Na hapa kwetu itakuwa ni saa 7 usiku ndio dirisha litakuwa linafungwa. Kwa hivyo Tottenham wanaangalia uwezekano wa kumpata Daniel James, na ikiwezekana wampate kabla hiyo tarehe. Lakini Everton pia wamemuulizia Daniel James ambaye ni zamani pia alikuwa na Man United lakini akashindwa kufaulu. Hata hivyo ni kwamba Leeds United hao hawana pressure. Hao wametulia kwa sababu wanajua hata hii deal isipoingiana James akisalia kwao atakuwa na mafao mema kwao. Na kuna pia nyota wa timu ya Atletico Madrid anaitwa Yannick Carrasco na miaka 28. Huyu jamaa pia anawindwa na Tottenham Hotspurs, na Tottenham wanataka kuhakikisha kwamba wanatia bidii kumpata Mbelgiji. Kwa sababu gani wanamtaka Carrasco? Carrasco ni mchezaji ambaye anaweza kucheza winga kulia na anaweza pia kucheza winga kushoto. Alafu pia unaweza ukamtumia kama beki wa kupanda na kushuka. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho Antonio Conte ni Muitaliano huyo. Na Waitaliano mara nyingi wanapenda wachezaji ambao wanaweza kucheza namba zaidi ya moja. Maanake hilo linawasaidia sana kujibeba na katika kuleta labda ango tofauti katika uchezaji wakati mechi inaendelea, ama pia mchezaji akitokea benchi akiingia anaweza kukupatia angle moja nzuri sana ya kubadili mtiririko na hatimaye matokeo ya mechi. Na ndio vile Antonio Conte anapojipanga. Lakini tuachane na Tottenham sasa na tuje sasa kumzungumzia Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo anasemekana yeye pia ana halali, lakini hususan wakala wake ambaye ni Jorge Mendes halali anatafuta
kazi kwa huyu ambaye ni mwajiri wake ama mteja wake ambaye ni Cristiano Ronaldo. Na Jorge Mendes anataka afanikiwe kivyovyote vile, Ronaldo mwenye miaka 37 aondoke katika timu ya Manchester United na kwenda katika timu ambayo inacheza Champions League. Unajua kuna kitu ambacho labda watu hawajakifahamu. Cristiano Ronaldo alipoingia Manchester United alitia saini mkataba ambao unasema iwapo Manchester United haitafuzu kwa Champions League na itakwenda katika Europa League, mshahara wake utapunguzwa kwa 25%. Kwa hivyo Manchester United haikufuzu kwa Champions League kumaanisha kwamba tayari hivi sasa Cristiano Ronaldo mshahara aliyokuwa anapata msimu jana umepunguzwa kwa 25%. Na Cristiano tunamjua ni mtu ambaye anapenda kutanua, unajua mtu ambaye anapenda hela. Kwa hivyo kwa maisha yale anayoishi, ukipunguziwa hizi pesa, wewe lazima utahisi uchungu. Kitu cha pili, Ronaldo hachezi katika Champions League. Na hii ni michuano ambayo anapenda acheze michuano mikubwa na aonekane. Maana kuna bidhaa zake binafsi na za watu ambazo anaziuza kwa yeye kushiriki katika jukwaa kubwa. Kwa hivyo anapokosekana katika jukwaa kubwa, inakuwa hata kibiashara kando na mshahara anaathirika zaidi pia katika biashara zake, unaona? Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho pia kinampelekea kuhakikisha kwamba anajituma sana ili mradi apate soko la kueleweka. Kwa hivyo Jorge Mendes hataki kuchoka. Anatafuta ikiwezekana aingie katika timu ya Napoli. Aingie katika timu ya Napoli ambayo timu ya Napoli labda ndio inaweza kumkubali mshindi huyu mara tano wa Ballon d'Or, yani taji lile la mchezaji bora ikiwa duniani kwa mwaka. Kwa hivyo Mendes alifanya bidii, mara ya kwanza alikwenda katika timu ya Chelsea, akazungumza nao, akaenda Bayern Munich pia akazungumza nao, lakini hizi timu zote mbili zikamwambia mm-mm. Hata hivyo kuna Waarabu Saudi Arabia kule walikuja na wakaja na ofa nzuri ya kumwambia Ronaldo, tutakufanya wewe ndio mchezaji wa kulipwa pesa nyingi zaidi duniani na pia tutakufanya mchezaji ambaye utakuwa wa kuzungumziwa zaidi, maanake pesa zitakuwa kubwa na timu utaijenga kijina, lakini hata wewe pia mambo yako yatakuwa mazuri. Lakini Ronaldo akakataa kwa sababu bado Ronaldo anaona ana nguvu za kucheza katika soka la Ulaya. Kwa hivyo akakataa hii dili. Na miaka yake ni 37. Kuna mtu mahali anasema kama ni yeye angekuwa ameenda. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa na Napoli na Manchester United ni kwamba Napoli wanataka kujaribu kuwachezea dili hapa Man U. Manake wanawaambia kuna nyota wao Nigeria anaitwa Victor Osimhen. Victor Osimhen ni mzuri sana na pia ana takwimu za kupendeza. So wamewaambia Manchester United, mchukueni Victor alafu mtupatie Cristiano Ronaldo. Lakini katika hii dili ihusishe kwamba mtoe pesa pia juu, mumchukue kabisa Osimhen. Osimhen ana takwimu za mabao 18 kwa mechi 27 alizocheza Serie A msimu uliopita. Na hili ni jambo ambalo linafahamika wazi kabisa na wadau wote ya kwamba ni mchezaji ambaye ni nyota. Na wenyewe wanasema sokoni thamani yake ni kama pauni milioni 85. Kwa hivyo unajua Osimhen ana uwezo ambao ni wa kipekee yake. Unaweza kumfananisha labda na Darwin Nunez yule aliyekwenda katika timu ya Liverpool kiuchezaji wake. Lakini Man United wako tayari kwamba umetumia pauni milioni 85 kumsajili Antony, alafu tena watumie pesa nyingine kubwa kumsajili Osimhen. Kwa hivyo hapo ndio inaleta issue. Ndio maana dili linaweza lisiwe dili la pesa, lakini liwe dili la kubadilishana wachezaji. Na mwisho wa kwisha, Osimhen kama atakuwa amejenga jina EPL, akirudi tena katika timu ya Napoli, atakuwa sasa bei yake imeongezeka na jina lake limepanuka zaidi. Kwa hivyo Napoli kuangalia hapa, kocha wake Luciano Spalletti ana mahesabu yake kichwani. Na juzi alisema yuko huru, kama mchezaji atapata nafasi ya kuondoka katika hiyo timu ende kwingine, yeye kwake anaona ni sawa kabisa, hawezi kulipinga hilo. Kuna masuala kibao ambayo bado tutazungumza kadri kipindi kinapoendelea, manake lazima upate ufahamu na ni ufahamu wa kueleweka. Manake tuna habari ya kuwa kocha wa timu ya kocha wa timu ambayo inacheza katika soka la Uingereza Bournemouth amefutwa kazi, mkufunzi katika timu ya Uingereza wa kwanza huyu katika msimu huu kutimuliwa kibaruani. Ameambiwa kwa heri, nenda uende zako ukajipange na mambo mengine. Inaudhi, inakirihisha, lakini Bournemouth imemfuta kazi Scott Parker, kiungo zamani wa timu ya Chelsea. Na hii ni baada ya kupigwa na Liverpool 9-0. Je, ni yupi ambaye anaweza kufuata kutimuliwa katika hii klabu ama hizi klabu za Uingereza? Baada ya Scott Parker kuwa kwanza kutimuliwa baada ya mechi 4, je ni Steven Gerrard? Tutazungumzia kuhusiana na hilo muda usiokuwa mrefu. Metuliza ikiwa ndani ya Mkala Sports. Moja kwa moja tunapiga gumzo la uhamisho wa soka la Ulaya.